Mzozo wenyewe wa Mashariki ya Kati unaelekea kufika miezi miwili, na mazungumzo kati ya Marekani na Iran ilikuwa tumaini ya angalau kuutuliza kama si kuumaliza mzozo huo wa Mashariki. Kufeli kuanza kwa duru ya pili ya mazungumzo kati ya Marekani na Iran leo kulitarajiwa, na itakuwa na athari gani basi juu ya mzozo wa Mashariki ya Kati? Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi Ibrahim Rahbi kupata picha pana kuhusiana na hilo. Nadhani kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa imetanda mazungumzo toka kutangazwa kuwa kwanza ni lini yatafanyika, lakini hata ilipotoka taarifa ya upande wa Marekani kuwa mazungumzo yangefanyika Jumatatu, upande wa Irani walikuwa hawajathibitisha. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Irani Ismail Baqai alisema kuwa hawakuwa wamekubaliana kuwa mazungumzo yatafanyika lini au wapi, lakini sababu nyingine ambazo zilikuwa zimetoka ndani ya Irani walisema kuwa wasingeenda kwenye mazungumzo kwa sababu tu Marekani amekiuka makubaliano. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zilitarajiwa kutokana na kuwa kati ya siku tatu zilizopita kumekuwa na mivutano ya wazi, kuanzia kufungwa kwa mfereji na kufunguliwa kwake na kufungwa tena Hormuz. Kwa hiyo ilikuwa inaleta vitu kama hivyo. Kizingatia kwamba Rais Trump amesema makamu wake JD Vance na mjumbe maalum Steve Witkoff na Jared Kushner wanaelekea Islamabad, Pakistan kwa ajili ya mazungumzo haya ambayo yanaonekana viongozi wa Iran wanasita kufanya. Je, haitoi taswira kwamba pengine Iran ndo wanakwamisha mazungumzo? Kila upande umekuwa na sababu zake. Nadhani wawakilishi au wasimamizi wa mazungumzo walipaswa wao waseme, watuambie, hasa Pakistani ambao wamekuwa ndio msuluhishi. Alipaswa awajulishe umma kuwa ni kweli alikuwa amesha confirm kwa pande zote mbili kushiriki kwenye mazungumzo, kwa sababu Irani wamekuwa wakikanusha taarifa ya mazungumzo kuanzia takriban wiki moja kuwa hatujakubaliana, hatujasema lini, lakini upande wa pili wa Marekani umekuwa ukizungumza kuwa tayari tunakubaliana, tuna mazungumzo na tunaweza tukafika kwenye mazungumzo. Kwa hiyo msuluhishi ambaye alitakiwa afanye hivyo alitakiwa kuwa ni Pakistani, kujulisha ulimwengu kuwa mazungumzo yamefikia wapi. Huenda Marekani waliamua kupanga mazungumzo kwa sababu unafahamu kuwa leo inaweza ikawa ndio siku ya mwisho katika kuelekea wiki mbili za usitishaji wa vita. Kwa hiyo waliona kuwa kwa vyovyote vile mazungumzo yanatakiwa yafanyike ndani ya wiki mbili au ndani ya muda sahihi ule wa usitishaji. Sasa kama Irani hawatoshiriki, maana yake kuwa kuanzia kesho kwenda huko inakuwa ni nje ya ile ceasefire. Ndio, inaweza kuwa Iran hawakuthibitisha moja kwa moja kwamba watahudhuria mazungumzo, lakini mwishoni mwa juma lililopita kulionekana ishara ya kwamba wangeridhia hayo, haswa kutokana na Marekani kusimamia mazungumzo ama makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Lebanon, licha kwamba yanasuasua. Ilionekana kama ndio njia ya kuifanya Iran kushawishika kusongea tena kwenye meza ya mazungumzo kwa duru ya pili. Lakini meli ya Irani imeshambuliwa na jeshi la Marekani. Unahisi pengine hili pia limechangia kwa Iran kurudi nyuma katika kuridhia pengine kuja kwenye meza ya mazungumzo? Katika sababu mbili ambazo Irani wamekuwa wakizungumza, sababu mojawapo kubwa hasa ni ile iliyopelekea kufungwa tena kwa mara ya pili ya mfereji wa Hormuz ambao wanadai ni blockade ya Marekani, ambayo kwa mujibu wa Irani wanasema kuwa wakati tunafikia makubaliano ya usitishaji wa wiki mbili, hili halikuwepo, manake limekuja baada ya makubaliano. Irani wanasema wao waliporudi kutii makubaliano ya wiki mbili, ambapo wanadai kuwa Lebanon ilikuwa imeunganishwa baada ya tangazo la Lebanon kuwa kuna ceasefire, Irani ikabidi watii agizo la usitishaji, ndio wakafungua Hormuz. Sasa wakaitaka Marekani na yenyewe itii kile ambacho hakikuwepo, yani manake kuweka ile blockade haikuwepo. Kwa hiyo Marekani walipaswa waondoe ile blockade, lakini ukaona Marekani wakasema kuwa wataendelea na kizuizi chao dhidi ya meli za Irani, na Irani baada ya pale wakaona kuwa Marekani labda haina nia yoyote ya kufanya busara ya kulimaliza hili. Kwa hiyo kuna blockade ambayo Marekani waliweka ndio inayozungumzwa, lakini pia swala la mashambulizi ambayo yalielekezwa kwa meli ya Irani kwa vikosi vya Marekani, pia nalo wanasema kuwa Marekani haina nia ya kufikia diplomasia. Kuna baadhi ya viongozi wa Iran ambao wana misimamo mikali sana, ambao ni misimamo hasi kuelekea hata kujihusisha vyovyote vile na Marekani na Israel. Hii kwamba kuna mkwamo, inaiweka wapi hali ya Lebanon ambayo ilionekana kama inafungamana na mzozo huu, na pia vile suluhishi ambalo litapatikana? Lakini vile kwa jumla, nini mustakabali wa mzozo wa Mashariki ya Kati kwa kuzingatiwa hayo? Kwa tafsiri ya haraka au nyepesi, ukipeleka hapa unaweza kusema kuwa huenda kuna viongozi wenye misimamo mikali sana Irani ambao pia hawataki mazungumzo, lakini ndani ya Irani pia kumekuwa na viongozi ambao wanataka mazungumzo. Lakini kuna swali ambalo unakuwa unajiuliza upande wa pili kuwa, je, upande wa pili kweli uko kwenye mazungumzo halisi au upo kwenye kutafuta pumziko fulani ambalo linaweza likaelekea upande wa pili kwenda? Kwa hiyo unaweza ukayajumlisha yote kwa pamoja, kwa sababu ukisikia kauli ya Rais Masudi alichokisema kuwa
njia yoyote itumike kwa ajili ya kusababisha diplomasia iweze kufanya kazi katika kipindi hiki, lakini akarudia kusema kuwa wao sio walioanzisha vita, wao wanatetea haki yao tu ambayo wamekuwa wakitetea katika kipindi hiki. Kwa hiyo wana kile ambacho wanahisi wanakitetea. Lakini ukija kwenye swala la Lebanoni, yani limejaribu kuondolewa kwa nguvu zote kuwa lisionekane kama ni migogoro ambayo inakwenda pamoja na kile kinachotokea Irani, ikawekwa pembeni, lakini kiuhalisia hivi vitu vinakwenda kwa pamoja. Na ndio maana unaona kuwa hata Irani aliweka sharti kuwa Lebanoni kuwe kuna ceasefire ili tuendelee na mambo mengine huku, na ndio kikaja kikatokea kule. Kwa hiyo swala la Lebanoni ni swala jingine ambalo Marekani na Israeli wanataka walimalize kwa njia nyingine, lakini Irani anajaribu kulivuta ili lizungumzwe kwa pamoja, waweze kutatua tatizo kwa pamoja, lakini wenyewe wanalivuta pembeni kwa sababu wanafahamu kuwa mazungumzo ya Lebanoni kama yatasimamiwa na Irani, maana yake kuwa Irani atalazimisha kuna maslahi mengi ya Lebanoni waweze kupata, kwa sababu tu Irani ameshikilia kitu ambacho kuwa itawalazimisha upande wa pili wakubaliane na hilo. Ndio maana wanaitoa, wanapeleka pembeni ili kuwa angalau waje kupata nafuu kwenye katika hayo mazungumzo ambayo yanakuja. Kwa hiyo ukiangalia usalama wa kanda nzima ule, hauwezi ukaepuka kwenye migogoro mikubwa au ya washiriki wa moja kwa moja wenye matatizo: Israeli, Irani, Lebanon yenyewe, Syria pamoja na Yemen. Haya ni matatizo ya kikanda yote ambayo kuwa huwezi kuyakwepa. Kwa vyovyote vile lazima ushirikishe hawa watu kwa ajili ya kutatua haya matatizo. Bei ya mafuta duniani imepanda baada ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa jeshi lake la wanamaji limezuia na kukamata meli ya mizigo iliyokuwa ikipeperusha bendera ya Iran. Bei ya mafuta aina ya Brent, ambayo ni kipimo kikuu cha bei ya mafuta duniani, ilipanda kwa 5% hadi karibu $95 kwa pipa, ikibadilisha kushuka kwa bei kulikotokea siku ya Ijumaa wakati Iran iliposema kuwa mlango wa bahari wa Hormuz utakuwa wazi kabisa kwa meli za kibiashara kwa kipindi kilichosalia cha kusitisha mapigano. Mariam Jahid na maelezo zaidi. Siku ya Jumamosi, Iran ilisema ilikuwa inafunga tena mlango wa bahari wa Hormuz na kwamba meli yoyote ambayo ingekaribia eneo hilo ingeshambuliwa. Njia hiyo ya maji ni ya umuhimu mkubwa, kwani kwa kawaida takriban 20% ya mafuta ya dunia na gesi asilia iliyoyeyushwa upita hapo. Masoko ya nishati yameshuhudia mabadiliko makubwa tangu Marekani na Israel zilipoishambulia Iran tarehe 28 mwezi Februari na Tehran kujibu kwa vitisho vya kulenga usafirishaji wa meli katika mlango huo wa bahari. Rais wa Marekani Donald Trump amesema wawakilishi wake watakuwa Pakistan siku ya Jumatatu kwa ajili ya mazungumzo. Afisa wa ikulu ya Marekani alisema makamu wa rais JD Vance ataongoza ujumbe wa Marekani. Hata hivyo, vyombo vya habari vya serikali ya Iran vilisema Tehran haina mipango kwa sasa kushiriki katika mazungumzo hayo, ingawa maafisa wa Iran bado hawajaweka wazi msimamo wa nchi hiyo. Bei za nishati zimekuwa zikibadilika tangu kuanza kwa vita vya Iran. Mafuta ghafi aina ya Brent, ambayo ni kipimo cha bei za mwisho za mafuta, yalikuwa yakiuzwa karibu $70 kwa pipa kabla ya mzozo huu. Tarehe 9 mwezi Machi alifikia karibu $120. Mzozo huu umechochea mgogoro wa nishati duniani, huku bei zikipanda kwa kasi na baadhi ya nchi zikikabiliwa na uhaba wa mafuta. Asia imeathirika zaidi, kwani eneo hilo hutegemea usafirishaji wa nishati unaopita katika mlango wa Hormuz kwa takriban 90% ya mahitaji yake ya nishati. Serikali kadhaa zimewaagiza wafanyikazi wake kufanya kazi wakiwa nyumbani, kupunguza siku za kazi za wiki, kutangaza likizo za kitaifa na kufunga vyuo vikuu mapema ili kuhifadhi akiba ya nishati. Baadhi ya nchi za Asia ya Kusini Mashariki ikiwemo Singapore na Thailand zimewataka wananchi kupunguza matumizi ya viyoyozi ili kuokoa nishati. Hata China, ambayo inaaminika kuwa na akiba ya kutosha kwa miezi 3 ya uagizaji, pia inafanya marekebisho ikipunguza ongezeko la bei ya mafuta, huku wananchi wakikabiliwa na ongezeko la 20% ya bei. Mashirika ya ndege kote katika eneo hilo yametangaza hatua za kukabiliana na kupanda kwa bei ya mafuta ya ndege. Wiki iliyopita, mkuu wa shirika la kimataifa la nishati Fatih Birol alionya kuwa Ulaya ina labda akiba ya mafuta ya ndege ya wiki 6 tu zilizobaki. Huenda kukawa na kufutwa kwa safari za ndege hivi karibuni iwapo usambazaji wa mafuta utaendelea kuzuiwa. Nchini Uingereza, bei za petroli na dizeli zilipungua mwishoni mwa wiki iliyopita baada ya mfululizo wa ongezeko la bei.